Tazama Truth Wave TV, ukweli wa kudumu milele na milele. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Jina langu ni Meja Papa Eli. Tarehe ikiwa tarehe 29 mwezi wa kenda mwaka wa 2025. Tunasema ni asante sana Mungu kutufikisha siku ya leo, ikiwa tumebakisha siku moja tumalizie mwezi wa 9 tuingie mwezi wa Oktoba, siku ikiwa ni siku ya Jumatatu. Karibu kwa habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Fundi mmoja aliyekuwa akijenga ukuta katika shule ya msingi ya Star of the Seas Mombasa ameaga dunia baada ya kuangukiwa na ukuta na kuaga papo hapo. Wacha tukapate mengi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa maeneo ya shule ya msingi ya Star of the Seas, County ya Mombasa. Hii kazi ilianza Saturday na ilikuwa inaelekea kuisha, na leo saa 4:30 iko mtu mmoja ambaye ameangukiwa na mawe na amefariki. Baada ya wakiwa wanajaribu kupomoa, moja tu kwa bahati mbaya na akamwangukia. Kama majira ya saa 4:50 tumepata simu kwamba kuna ubomozi ulikuwa unaendelea nyuma ya shule hii, Star of the Sea Primary, ambapo kulikuwa na jengo la kitambo wanabomoa ili waweze kujenga building mpya katika hapo. Basi katika ile hali ya kubomoa, mmoja wa wabomozi aliweza kuangukiwa na mawe na amepoteza maisha yake. Tumeweza kufika na kulikuwa na wengine pia ambao walikuwa wamehusika wakiwa pale katika ule ubomoaji, watatu, na walikuwa katika shock in a way, hawangeweza kueleza mambo mingi, lakini tukaweza kuwatafutia sehemu ambao wameweza kupatiwa ushauri, wameweza kufanyiwa counseling. Kwa sasa najua wametulia kabisa, tunawapatia muda. Hatungependa pia kuuliza mambo mingi kwa sababu already wako kwenye shock, kwa sababu wao wakibomoa hawaku expect kwamba yule mmoja wao ambaye yuko chini anaweza angukiwa na jengo kama hili. Tunasema tu ni pole sana kwa jamii ya mwenda zake yule fundi aliyekuwa akibomoa ukuta. Wacha tukaendelee. Tume la uchaguzi na mipaka la IEBC limeng'oa nanga rasmi katika usajili wa wapiga kura kote nchini na linalenga kuwasajili watu zaidi ya milioni 6.3 kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hafla hiyo rasmi ya usajili wa kura iliandaliwa Kajiado hivi leo. Kwa hiyo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya kaunti ya Kajiado kwa mengi zaidi. Well, I think our BVR, what you call biometric voter registration kits, are configured to take into account all those identifiers which are unique to an individual, and that's why we do the fingerprints, but also the facial features to allow us to authenticate that indeed, besides what is in the ID, the person who has been registered as a voter is the right person. Kwa hivyo hiyo, na sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act and of course the laws govern.
Chama cha Ford Kenya Bungoma kimesema kitasimama kidete kwa kuhakikisha kinashinda katika uchaguzi mdogo ujao wa mwezi Novemba. Kinara wa Ford Kenya na mama county wa Bungoma Catherine Wambirianga waliyasema haya Bungoma. Kwa hayo mengi wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa katika county ya Bungoma kwa mengi zaidi. Thank you very much. In that connection, we also had candidates who are from Bungoma and were contesting for the same seat. They've not been introduced. Can kindly put up your hands if you're here? You see, all of you. Those who did not make it, they have come in solidarity with the party, and we want to welcome them because we are fighting for the same cause. At this time, Mbunge wa Embakasi East Babu Owino ameomba wananchi kujisajili kura kwa wingi ili kumpa kiti cha urais kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa kura zijazo za 2027. Kwa hiyo mengi wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa katika mkutano. Mbunge wa Embakasi Babu Owino alikuwa. Musyoka tulienda na yeye presidential campaigns na hakupewa chochote. Hata deputy president hakukuwa. Ametosha hajatosha. Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? We disappoint Ruto and appoint who? Because Ruto is busy antagonizing this country instead of organizing it. Correct power. Asante. Hivi leo kumetokea maandamano ya wakulima wa kahawa katika eneo la Nyakoe, Kisii. Wanachama hao wa kiwanda cha kahawa cha Nyakoe wameandamana kwa sababu ya kutolipwa pesa zao baada ya kuwasilisha kahawa zao kwenye kiwanda cha Nyakoe. Kwa hiyo mengi wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripota aliyekuwa maeneo ya Nyakoe, county ya Kisii. Yaani wale ambao tulichagua pesa wanatoa wanatumia kwao na hakuna kazi wanafanya kwa society. Wachawahi kufanya nini? Walima wanaendelea kuteseka. Namba nyingine iko walimi wangu wa Bunyagatenyi wananyanganywa kilos, wanachukua hela awaletee wakulima. Naye wakulima hapa walikuwa nataka kusoma bajeti ya mwaka ambao huu tunaingia sasa. Lakini wanakamati wakawa hawataki kuelezea vile wametumia pesa zilizoko. Imekuja ni kama wanataka kukandamiza hao wananchi, wananchi nao wamelalamika, wamekuja na wakulima. Ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 75 katika eneo la Itumbu Chekalini Lugari, kaunti ya Kakamega ameteketezwa na wahuni wasiojulikana usiku wa kuamkia leo baada ya kubakwa usiku. Ajuza huyo ameaga dunia akiwa hospitalini akipokea matibabu. Polisi wangali wanachunguza kisa hicho. Kwa hayo mengi wacha tukapata ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Chekalini Lugari, kaunti ya Kakamega. Sasa kwenda kumfikia tukapata ameshaungua mwili wote, hakuna vile tungemsaidia, tumshera ameshaungua kitambo. Ndio tukabeba tukaweka hapo, lakini mshere ni mwili ameungua, lakini kuongea anaongea vizuri, anaeleza kichenye kilimfanyikia. Tukajaribu kutafuta wafadhili watusaidie, lakini kwa muda mrefu hatukupata yule ukuja kutuokoa. Na tunaomba serikali askari wa huku wafanye kazi, kwa maana kama moto unaweza waka kuanzia saa 7 hadi wakati huu maaskari haonekani, inabidi watilie manani. Walimu wa JSS katika kaunti ya Tharaka Nithi wameunga mkono kutenganishwa kwa shule za JSS na shule za msingi, huku wakisema itawarahisishia kufanya kazi na pia kutakuwa na heshima kati yao na walimu wa msingi. Wacha tukapate mengi kutoka kwa ripota aliyekuwa katika pilika zake kule kaunti ya Tharaka Nithi. Autonomy is a must. We cannot allow our colleagues to be mistreated
and even to stay for the previous 2 years in turn, and then stay for another 3 years to be confirmed. Tunasema by January they will be completing 3 years as per the policy. Therefore, in January we want everybody who is in C2 to go to C3. Na hiyo ni lazima. Hiyo ingine mambo ya autonomy ni lazima. They must be given complete independence. Wacha tukaingia michezoni. Timu ya wasichana ya Rising Starlets ya Harambee Stars inaendelea kutia fora baada ya kuipigu mabao 4-0 timu ya Ethiopia Ogani Ulinzi Complex Langata na kuingia katika round ya 3 ya FIFA Under 20 Women's World Cup qualifiers. Wacha tukapate mengi kutoka kwa ripota wetu wa michezo aliyekuwa katika uwanja wa Ulinzi Complex Langata. Safi kabisa, jiji kuu la Kenya Nairobi. Hapa ndo naona majumba marefu kabisa kwa mbali, barabara ambayo inatoka katika ngatua ya ndege ya Jomo Kenyatta ikiunganisha mtaa wa kifahari wa Westlands Nairobi ndani ya uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Wakaingia hapa wachezaji wa timu ya taifa ya Ethiopia, ndo hao unaoona kwenye kiwamba cha runinga yako, wamepiga pamba zao njano kutoka juu hadi chini, kiatu ni rangi anayoipenda mchezaji. Alafu upande wa timu ya taifa ya Kenya Rising Starlets ndo hao unaoona wameshika kwenye roho, upande wa roho, wakati unapigwa wimbo wa Jamhuri ya Kenya, wimbo wa taifa, kuashiria mwanzo tu wa mechi yao ya marudiano ya raundi ya pili ya kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia la mwaka ujao nchini Poland. Wakaanza mazaga ya mapema kabisa timu ya taifa ya Kenya Rising Starlets wakiwa na uchu wa kusaka goli la mapema kama kinika mlinda mlango Abeba Ajibo Afa akamnyima nafasi ya kuanza kampeni ya mapema hapa nyota Mideva Elizabeth Lwango wa Archbishop Njenga. Ikawasena haijaishia hapo, saka nyingi hapa ndo akafunga goli muhimu hapa la kuongoza akiwa amejituma 100% kabisa hapa, kuashiria mwanzo wa karamu ya magoli. Jezi namba 8 mgongoni, Mideva Lwango Liz ndiye alikuja kufanya goli la pili hatari sana katika harakati kuna liona wakati wowote kutoka sasa. Angalia hapa, ilikuwa bado ni saka nyingi tu wakiwinda goli muhimu, ikakunjwa nzuri kuleka kwenda nje, haikuwa na matokeo mazuri. Diana Onyango alikupiga dude la mbali bila mafanikio, hakuweka shabaha, piro kakosa diro kakwenda nje. Angalia hapa tena, kukawa na saka nyingi, letwa juu kwa juu, akajikunjua akapiga kichwa safi kabisa hapa. Mideva Lwango Liz Moite Elizabeth akaweka ule mpira ndani na kuandika goli muhimu, likiwa ni goli la pili la timu ya taifa ya Kenya ndani ya dakika ya 16 baada ya kutangulia kufunga Nekesa Valerie. Baada ya kutosha hapa akapiga nahodha mwenyewe kwa mbali kabisa Fasila Adhiambo akaujaza ule mpira ndani. Magoli kama haya amezoea kuyafunga, ukauramba ule mlingoti wa goli ukajaja ndani dakika 28, akaijazia Kenya goli likiwa ni la 3. Akampa raha iliyoje kabisa Makidana Mariga, nahodha wa zamani wa Harambee Stars na klabu ya Inter Milan ya Italia, kishinda taji la Liga ya Mabingwa Ulaya akiwa chini ya mwalimu mkuu Mourinho. Saka nyingine kaendelea tu, lakini ule mpira ukapaa juu tu kwenye mlingoti, yani kwenye... hapa ndo yalifanyika madhambi, akiumia mlinda mlango nambari 1 wa Kenya Christina Adhiambo wa Butere Girls ya Kenya kiongozwa na Jacqueline Juma. Baada wakaendelea kwenye saka nyingi tu kutafuta goli la 5. Hapa ilikuwa inakaa kama inawezekana sana hapa kufunga goli lake la 3 na la 5 kwa timu ya taifa ya Kenya. Mideva Lwango Liz ambaye pia wakiwa we decided to
more so keep possession of the ball, off the ball, counter press, because Ethiopia are very good with the ball. And of course we decided to take up high. So we were aiming for the first 10 minutes. We were sure that we will get a goal, given that in Ethiopia our first goal came in 36 seconds. So yeah, we really wanted to push them high so that immediately get as quick goals as possible before they settle down. For me, nilikuwa na expect win juu away kulikuwa flood kidogo katulemea, but home nilikuwa na hiyo, si mimi peke yangu, makocha hadi player wangu walikuwa na hiyo moral, tunaenda kula hii team home. Actually we started with a 1-4-4-2 system. So we just wanted to get as quick goals as possible. That's why we brought in later we brought in Alima and Lona to seal the game. So later on we were going back to mid press. So and again we changed to 1-4-3-3. So that was a tactical change. Even though we have prepared very well for this game, what we found inside the pit was not the same performance we had while training, so we lost the game due to those issues. The players didn't bring the mentality they were trained for when they came to the went to the field, and after the first few minutes are crucial, and after the first goal the players were into the panic mode of mentality and we couldn't get them out of that mentality. Penda mtazamaji, hapo ndipo nimefika mwisho mwa habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Niseme tu ni asante sana kwa wale wote ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho mwa habari zetu tendeti. Nasema tu ni asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa kwa runinga na kwa wale wote ambao umetufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, ikiwemo Facebook, ikiwemo tovuti yetu ya Truth Wave, ikiwemo X, ikiwemo YouTube, ikiwemo WhatsApp. Tunasema tu ni asante sana kwa kutufuatilia katika habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Mkaniruhusu nikaweza kasoma baadhi za jumbe ambazo zimeweza baadhi ya mashabiki wetu wa Truth Wave TV wameweza kutuma jumbe zao hapa. Itakuwa ni vizuri kama nitazisoma, manake si vizuri shabiki ajitolee muda wake alafu Meja Papa asisome jumbe yake. Itakuwa ni jambo ambalo ni la maudhi mno. Kwa hivyo mniruhusu niweze nikasome hizi jumbe ambazo zimenakiliwa hapa kwa kurasa zetu mbalimbali za Truth Wave TV. Tuko hapa na Gilbert Arumi. Gilbert Arumi anasema tuned in from Butere. Blessings Reverend Gilbert Arumi. Asante sana mchungaji wa ACK Enanga kutoka Butere. Wewe unakuwa shabiki wetu sugu sana wakati ambapo tunafanya vipindi vyetu hapa, ikiwemo habari tendeti na vingine ambavyo vina jionesha kwenye runinga yetu au kwenye kioo chetu cha Truth Wave TV. Tusema tu ni asante. Tuko hapa na Beatrice Lichuma anasema following. Asante sana dada yetu Beatrice Lichuma kwa kuendelea kufuatilia habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Leonard Sereto anasema habari tendeti naipata vema nikiwa Kiambu County. Asante sana Leonard Sereto, ukiwa katika maeneo ya kaunti kubwa ya Kiambu ukifuatilia habari tendeti. Tunasema ni asante sana, kuendelea kuwa shabiki. Tuko hapa na Mishi Dina anasema nice. Asante sana Mishi Dina kwa kuendelea kufuata kutazama habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Msoan anasema getting loud and clear. Asante sana Msoan kwa kutazama habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Na najua ni wengi ambao wameweza kuingia na kufuatilia habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tutasema tu ni asante sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Wacha nikamalize na medali yetu ya siku ya leo. Wacha nikamalize na medali yetu ya siku ya leo.
Chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa aisifuye mvua imemnyea au aisifuye jua limemwangaza. Aisifuye au alisifuye jua limemwangaza au aisifuye mvua imemnyea. Hizo ni methali mbili somo, hizo ni methali mbili paja ambazo zina maana sawa, lina maana sawa, ndipo nasema ni somo. Zina maana sawa. Unajua niligundua kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapenda kutuma jumbe pale, wanasema Meja Papa, huwa tunakufuatilia hizi methali zako na zitatusaidia katika mfumo mpya wa JSS katika upande wa kujibu maswali, katika upande wa kuandika insha sanifu. Tunaweza sema ni asante sana kwa wanafunzi wote na pia kwa wale mashabiki wote gwiji ambao wanatufuatilia katika runinga yetu ya Truth Wave TV. Nasema tu ni asante sana, mkitaka mkizungumuze au muwe wabobeaji wa Kiswahili sanifu katika somo la Kiswahili, endelea kutazama habari tendeti za Truth Wave TV naye Meja Papa ili aisifuye mvua imemnyea. Hii ni methali ambayo inafokewa mtu au wanaambia mtu au hakuna vile unaweza sifu kitu ambacho akije kusaidia. Lazima usifu kitu ambacho kimekusaidia. Kwa hivyo yule ambaye anasifu mvua imemnyeshea, lazima ilimnyeshea. Na yule ambaye anasifu jua lilimwangaza, lazima lilimwangaza. Na yule ambaye anasifu rafiki yake kumtendea mazuri, lazima alimtendea mazuri. Kwa hivyo hauwezi ukasifu kitu ambacho wewe haujapata manufaa au hujenufaika nacho. Lazima uwe umenufaika na hicho kitu ndiposa ukisifu. Labda kuna mtoto kwa nyumba, mama amemtendea jambo nzuri, baba amemtendea jambo nzuri, atamsifu kwa jambo nzuri ambalo amemtendea. Kwa hivyo wakati ambapo unatendewa jambo pia lisifu, lipigie upato. Lipigie upato, lisifu, sifu huyo mtu kwa mazuri ambayo amekutendea. Manake huyo wakati anasifu jua, labda alikuwa na baridi, jua likamwangaza akajihisi joto mwilini. Labda alikuwa katika hali ya kiangazi. Unajua hali ya kiangazi napata labda hamna chakula, hamna maji, lakini wakati ambapo mvua inanyesha, wakati mvua inanyesha watu wanafurahia. Watu wanafurahia, wanaenda kupanda mimea, watu wanafurahia wanaenda kupata maji, watu wanafurahia mifugo yao inaenda kupata maji, na vumbi linaenda kuisha. Kwa hivyo lazima tusifu mvua kwa kurejea, lazima tusifu mvua kurejea, manake ni jambo ambalo labda tumelingojea kwa muda mwingi, kwa miaka na mikaka labda. Tumelingojea. Kwa hivyo niseme tu ni asante sana kwa wale ambao mmekuwa mashabiki wetu wa Truth Wave TV, kuhakikisha kwamba mmetazama vipindi vyetu vikiwemo habari zetu tendeti. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli, na muwe na usiku mwanana usiokuwa na itilafu yoyote. Kesho ni siku, inshallah majali wake Maulana, tupatane papa hapa kesho. Alamsiki. Tazama Truth Wave TV.